Tulikuwa hapa Korogwe kwa ajili ya semina ya mawakala. Mawakala wa wilaya kama tatu hivi. Tena nne kabisa, kwa sababu ni Korogwe yenyewe. Kuna Kilindi, tuko sisi Handeni, lakini pia kuna watu wa Lushoto. Katika semina hii tunatarajia sasa wateja wetu wa CRDB waendelee kwa wingi kutumia matawi yetu kwa huduma mbalimbali za kibenki. Huduma za kibenki zinazotolewa kwa mawakala ni nyingi sana. Kwanza kabisa mteja ataweza kupata akaunti yake ya matumizi yake ya kibenki kupitia hata kwa wakala. Sio lazima aje tawini. Mteja ataweza kuweka na kutoa pesa kupitia kule kule kwa wakala wake. Hana haja ya kusafiri kuja tawini kwetu. Kwa hiyo kupitia hii semina sasa mawakala tumeshawaelewesha vitu ambavyo wana uwezo wa kuwahudumia wateja wetu kokote waliko kwenye hizi huduma zetu za kibenki. Lakini pia wateja sasa hivi wana uwezo wa kujikatia bima zao za vyombo vyao vya moto kule kule waliko pasipo kuja benki. Kwa hiyo niwakaribishe sana wateja wasije wakalalamika tena matawi yako mbali. Sasa CRDB benki ulipo tupo, tumewasogezea hii huduma ya kibenki, popote walipo wataweza kupata hizo huduma. Kwa hiyo nawakaribisha sana na nawakaribisha sana pia kwenye matawi yetu. Hatujawazuia. Matawini tunawakaribisha, lakini pia kwa mawakala tunawakaribisha. Maana mawakala ndio wako karibu zaidi na wateja wetu. Asante na karibu sana CRDB Benki.